Mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Imarisha Imani, na leo hii tupo katika parokia ya Bikira Maria, mama wa damu azizi ya Yesu, iliyopo Kisasa, Dodoma. Karibu ungane nami mtangazaji wako Regina Sei, tuweze kuanza pamoja ibada hii ya misa. Nyuma ya kamera yupo Imani Limdoe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, tunayo furaha kubwa kutembelewa na kwaya ya damu azizi kutoka parokia ya Mwili na Damu, jimbo la Morogoro. Tunamshukuru Mungu na tunawapongeza kwa upendo wenu mkubwa wa kuja kuinjilisha katika ibada ya misa takatifu ya 28 ya mwaka bio wa kanisa. Karibuni sana. Ndugu zangu wapendwa, ni Jumapili ya 28 ya mwaka bio wa kanisa, na masomo yetu ya leo yanatuongoza kutafakari namna ya kufanya uchaguzi sahihi na kwa wakati sahihi. Ili tuweze kufanya uchaguzi sahihi na kwa wakati sahihi, tunahitaji paji la hekima. Kwa hiyo katika ibada ya misa takatifu tumombe Mungu atujalie paji la hekima. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na nia tulizonazo katika mioyo yetu, tuungane na familia ya Michael Rugayimukama. Wanamshukuru Mungu kwa yote anayowatendea. Tuungane na familia ya Inyas Anatori. Wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia katika familia. Kwa maombezi ya mama Bikira Maria, wanaiombea familia yao ulinzi wa damu ya Yesu. Pia wanaombea marehemu Setrin Sombi, Margaret Christian, Thomas Ndongolo na marehemu wote walioko toharani wapumzike kwa amani. Tuungane na Anisia Jovin, anamshukuru Mungu leo anapofanya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Kwa maombezi ya mama Bikira Maria, anaomba Mungu amjalie moyo wa upendo, uvumilivu na msamaha.
Pia naombea marehemu wote wapumzike kwa amani. Tuungane na Fratelini Michael, anamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazomjalia katika maisha yake. Anaomba Mungu azidi kumjalia neema katika ofisi mpya atakayohamishiwa kikazi. Pia naomba damu ya Yesu imfunike na imlinde na malaika kwa kila atakachokifanya. Kwa marehemu tunawakumbuka na kuombea katika ibada ya misa takatifu. Raha milele uwape Bwana. Uwapumzike kwa amani. Amina. Na huyo anayefanya kumbukizi ya kuzaliwa tumshangilie. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosa Mungu, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenyewe, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote. Nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana na Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Yeah.
Bwana, tunakuomba neema yako ituongoze daima na kutusindikiza, itutie siku zote moyo wa bidii wa kutenda mema. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya saba, aya saba hadi ya 11. Hekima ya Sulemani, sura ya saba, aya saba hadi ya 11. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajaliwa na roho ya hekima. Naichagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikuzani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kitu cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Naliipenda kuliko afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Na pamoja nayo nikajiliwa na mema yote jamii, na mikononi mwake mali isiyoweza kuhesabika. Neno la Bwana. Tushe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watu misi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tulio ona mabaya. Utushibishe kwa fadhili zako, utushibishe kwa fadhili zako, fadhili zako e Bwana. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao.
na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Na kazi ya mikono yetu uithibitishe. Somo katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 12 hadi 13. Ebrania sura ya 4 aya 12 hadi 13. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Neno la Bwana. Fungua mioyo yetu e Bwana, ili tuyatunze maneno ya mwanao. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 30. Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 30. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna mwema ila mmoja ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja.
enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana. Ili tuweze kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa maslahi mapana ya watu wengine, tunahitaji paji la hekima. Ndugu zangu wapendwa, kupitia masomo ya leo tutaangalia wahusika wanne. Mhusika wa kwanza tutakayemwangalia ni Mfalme Sulemani, kutoka katika somo la kwanza kutoka kitabu cha hekima. Na wahusika watatu tunawapata katika somo la injili: kijana tajiri, Petro na Kristo mwenyewe au mafundisho ya Kristo. Na katika somo la pili ambalo tumelisikia, lenyewe linatuelezea namna ya kuweza kupata hekima ya kimungu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunaona Mfalme Sulemani, baada ya kutawadhwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, Mungu anamtokea katika ndoto na kumwambia aombe chochote, naye Mungu atampatia. Sulemani, kwa kutambua ya kwamba yeye ni mfalme, yeye ni kiongozi, anapaswa kuwaongoza watu wa Mungu, alitafakari akaona ya kwamba anahitaji hekima ili muongoze, aweze kuwaongoza watu wa Mungu katika kweli, katika unyofu, aweze kuwahukumu kwa haki. Kwa hiyo akatafakari akaona anahitaji hekima. Kwa hiyo Mungu akampatia hekima kwa sababu aliomba jambo lililo jema, si kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Hakuomba utajiri, hakuomba kitu kingine chochote, bali aliomba hekima. Kwa hiyo Mungu, kwa kuwa aliona ameomba jambo jema, Mungu anampatia hekima. Na kweli kabisa, hekima ilimsaidia Mfalme Sulemani kuweza kuliongoza vyema taifa la Mwenyezi Mungu. Taifa la Israeli uchumi wake ukakua, likawa ni taifa lenye amani. Wafalme wengine kutoka nchi mbalimbali na malkia walienda kwa Mfalme Sulemani kuweza kuomba ushauri. Kwa hiyo walienda na zawadi. Kwa hiyo hekima ilimsaidia Sulemani aweze kuongoza vyema watu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunaangalia mambo mawili. Kwanza kabisa, maana ya hekima. Hekima maana yake ni kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuyaweka katika matendo. Kujua na kutenda, mambo yote mawili yanaenda sambamba. Sulemani alijua mapenzi ya Mungu, nini Mungu anahitaji kutoka kwake. Akaona Mungu anahitaji kutoka kwake hekima, kwa hiyo akaomba hekima. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyaweka katika matendo. Ndugu zangu wapendwa, na sisi kwa kiasi fulani tunayajua mapenzi ya Mungu kwa kupitia mafundisho mbalimbali ambayo tumefundishwa. Kabla ya komunyo tumepata mafundisho, kabla ya kipaimara, kabla ya sakramenti ya ndoa, tunapokuja kanisani tunapata mafundisho, kwenye semina mbalimbali tunapata mafundisho. Kwa hiyo tunajua mapenzi ya Mungu ni nini. Nini Mungu anataka tuishi katika maisha yetu ya kila siku.
Lakini shida inakuja ni kile ambacho tunakijua kukiweka katika matendo. Sulemani alijua mapenzi ya Mungu na akaweka katika matendo. Kona sisi ndugu zangu wapendwa, kile ambacho tunahubiriwa, kile ambacho tunafundishwa, ni lazima tukiweke katika matendo. Hatutaweza kukiweka katika matendo kama hatuna paji la hekima. Ndio maana Sulemani aliomba hekima ili imuongoze kila anachokijua akiweke katika matendo, aweze kuongoza vyema taifa la Mungu. Jambo la pili tunaloangalia, tunaona Mfalme Sulemani anaomba jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa maslahi mapana ya taifa la Israeli. Jambo sahihi, wakati sahihi, na kwa maslahi mapana kwa taifa la Israeli. Kwa sababu ni wakati muda mfupi tu amechaguliwa kuwa mfalme. Na ni wakati huo anaomba paji la hekima. Kwa hiyo ni wakati sahihi ili aweze kuliongoza taifa la Israeli. Na haombi kwa ajili ya maslahi yake binafsi, bali kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Kwa hiyo Mungu anampatia paji la hekima kwa sababu ameomba jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine, sio kwa ajili ya sio kwa ajili yake binafsi. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi tukitaka Mungu atupatie yale ambayo tunayaomba katika maisha yetu ya kila siku, ni lazima tujifunze kuomba jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa maslahi mapana kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili ya watu wengine. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anatupatia yale ambayo tunayaomba. Tuombe yale mambo ambayo yapo ndani ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Tusiombe mambo ambayo yapo nje ya mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa hiyo unapoomba jambo tofauti, unaweza usipate kwa sababu unaomba kitu ambacho kipo nje ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiomba jambo sahihi, wakati sahihi, kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine, Mwenyezi Mungu anakupatia kile ambacho umekiomba. Kwa hiyo kama we ni mgonjwa, tunajua ya kwamba unahitaji uponyaji. Kwa hiyo umombe Mungu aweze kukuponya. Kama unatafuta mchumba, kwa hiyo umombe Mungu akupatie mchumba. Kama unatafuta kazi, umombe Mungu akupatie kazi. Kwa hiyo unaomba jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine. Mfano mfupi ambao tunaweza tukachukulia ni kama we baba au mama katika familia. Unajua kabisa mtoto wako hana madaftari na anapaswa kuombe madaftari, lakini yeye badala ya kuomba daftari anakuomba kiatu. Je, utamnunulia kiatu kwa sababu ameomba na wakati anacho, na wakati hitaji lake sahihi ni daftari? Kwa hiyo sidhani kama utampatia yule mtoto kiatu kwa sababu hitaji lake sahihi ni daftari. Kwa hiyo sisi ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu anajua mahitaji yetu. Kama anajua mahitaji yetu, kwa hiyo na sisi tumuombe Mungu kwa wakati sahihi kile ambacho unakihitaji kwa wakati huo, kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anatupatia kile ambacho tunakiomba. Ndugu zangu wapendwa, na katika somo la Injili sehemu ya kwanza, tunaona Kristo anamwambia kijana tajiri aweze kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi ya watu wengine, kwa ajili ya maskini, kwa sababu anamwambia uende ukauze ulivyo navyo kisha njoo unifuate. Vile alivyo navyo akiuza, awagawie maskini kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo Kristo anamjia wakati sahihi aweze kufanya uchaguzi sahihi kwa ajili ya watu wengine. Lakini yule kijana, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, tunaona anaondoka kwa huzuni. Na Kristo wala hambembelezi. Tunaona Kristo anasema ya kwamba ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa mtu ambaye anategemea mali kuingia katika ufalme wa mbinguni, na ni rahisi kwa ngamia kuweza kupenya katika tundu la sindano. Ndugu zangu wapendwa, tuanze kumwangalia huyu kijana tajiri. Kijana tajiri kwanza kabisa anashindwa kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kristo anamwambia auze alivyo navyo awagawie maskini. Kwa hiyo Kristo anamjia kwa wakati sahihi afanye uchaguzi sahihi, lakini yule kijana, kwa sababu alikuwa ni tajiri ana mali nyingi, anashindwa kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, na sisi katika maisha yetu Kristo anatujia pale ambapo tunakabiliwa na uchaguzi fulani. Kwa mfano, tumekuja kanisani, tunafundishwa neno la Mungu, tunahubiriwa. Baada ya kuhubiriwa, Kristo anataka ufanye uchaguzi sahihi, kukiishi kile ambacho umehubiriwa, ambacho umefundishwa, au kuishi kwa kadiri unavyotaka wewe. Kwa hiyo kila tukija kanisani, Kristo anataka tufanye uchaguzi sahihi baada ya kukutana naye kwa njia ya neno. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, kila unaposhiriki ibada ya misa takatifu,
unapotoka unakuwa umefanya uchaguzi sahihi kukiishi kile ambacho umefundishwa. Pale tunapokuwa katika shida, katika changamoto fulani, Kristo anatujia ili uweze kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama unataka kuanzisha biashara, haujui ni biashara gani ambayo itakufaa. Kwa hiyo Kristo wakati huo anakujia ili ufanye uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine. Unapokabiliwa na uovu na jambo jema, Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu anamtuma aweze kukusaidia, akuongoze ufanye uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa ndugu zangu wapendwa, bila paji la akili, bila paji la hekima, tutashindwa kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine. Lakini tukiwa na paji la hekima litatuongoza kufanya uchaguzi sahihi. Mbali sana hata saa ya kufa, Kristo anatuwekea hamu katika mioyo yetu tuweze kufanya toba ya kweli ili tuweze kufa tukiwa tumeungana na Mungu. Kwa hiyo Mungu Kristo anakuwekea hamu katika moyo wako uweze kufanya toba ya kweli. Ndio maana watu wengine wanaitikia hiyo neema akiwa amezidiwa au anaumwa, hata kama maisha yake yalikuwa ni mabaya, ile neema ikimfikia ule msukumo. Kwa hiyo tunaona anamuita padri aweze kumuungamisha, aweze kumpatia mpako mtakatifu. Kwa hiyo wakati huo ndio unakuwa ni wakati wa kufanya uchaguzi sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya kwako mwenyewe na kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo ina maana usipofanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi, maana yake hapo kitakachofuata ni maangamizi. Kama pale msalabani yule mwizi ambaye alishindwa kufanya toba ya kweli, alishindwa kufanya uchaguzi sahihi. Ulikuwa ni wakati kwake wa kuweza kuongoka, kuweza kufanya toba. Akashindwa kufanya uchaguzi sahihi. Kwa hiyo alikufa akiwa hajaungana na Mungu. Lakini yule mwizi mwingine alifanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi, akafanya toba ya kweli na Kristo akamhakikishia kwamba na kuhakikishia leo utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo ni kwa sababu alifanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi, tunaona hakika anaokolewa. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi katika maisha yetu tunaposhindwa kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi, tunapoteza fursa nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo tujifunze kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wengine. Lakini pia huyu kijana anashindwa kutoa sadaka ya mali kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Tumesikia Kristo anamwambia kwamba ukauze ulivyo navyo uwagawiwe maskini, kisha njoo unifuate. Kwa hiyo Kristo anamwambia atoe mali alizonazo kwa ajili ya maskini. Lakini kwa kuwa alikuwa na mali nyingi, hakuwa tayari kutoa mali alizonazo. Anasahau ya kwamba mali alizonazo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwamba Mungu anapaswa kurudishiwa. Na Mungu tunamrudishia kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kutoa zaka, kwa njia ya kuwasaidia wahitaji. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi tumejaliwa mali. Tuna nafasi za kazi ambazo tunazifanya. Je, tunamrudishia Mungu kwa njia ya kutoa sadaka, kwa njia ya kutoa fungu la kumi, kwa njia ya kuwasaidia wahitaji? Kwa na sisi tunaposhindwa, manake tunafanana na yule kijana tajiri. Manake na sisi tunaondoka kwa huzuni, tunakuwa hatupo tayari kufanya uchaguzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia yule kijana anashindwa kutoa sadaka yake ya muda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wahitaji. Kwa sababu Kristo anapomwambia uza ulionavyo kisha njoo nifuate, maana yake alihitaji sadaka ya mali na alihitaji sadaka ya muda. Awe na Kristo daima azunguke kwa ajili ya kuwahubiria watu, kwa ajili ya kuwaponya wagonjwa. Kwa hiyo Kristo alihitaji muda wa yule kijana tajiri, lakini kijana tajiri hakuwa tayari kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi tunapotoa, tunapokuja kanisani kusali, iwe ni kusali rozari, iwe ni kufanya usafi kanisani, iwe ni mazoezi ya kuimba, moja kwa moja na sisi tunatoa sadaka ya muda kwa ajili ya Mungu. Tunapowasaidia wahitaji, tunatoa sadaka ya muda kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya wenzetu. Tunapofanya jambo lilo jema, na sisi tunatoa sadaka ya muda, kwa sababu tunatumia ule muda. Kwa hiyo unatoa sadaka ya muda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Kwa kupitia hivyo na sisi tunabarikiwa katika maisha yetu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, katika siku yenye masaa 24, je, ni muda gani unamrudishia Mungu? Ni muda gani unatumia kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine? Kwa hiyo unapowasaidia wengine kwa upendo, manake unatoa ule muda wako kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Kwa na sisi ndugu zangu wapendwa, tujifunze kutoa muda wetu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Zaidi sana Kristo alidai sadaka ya upendo kwa yule kijana tajiri. Anapomwambia uza ulivyo navyo kisha njoo nifuate, anadai sadaka ya upendo. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi
tunapowajali wengine, tunapowasaidia, tunapowatembelea siku ya yatima, wajane na kadhalika, na sisi ile inakuwa ni sadaka ya upendo. Kuna nyakati hatuna kitu cha kumtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati huo Mungu anataka umtolee sadaka ya upendo kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mbali na kwamba Mungu anataka sadaka ya mali, anataka sadaka yako ya muda, lakini zaidi sana anataka sadaka ya upendo kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia tunaona yule kijana tajiri anashindwa kutumia uhuru wake vizuri kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Alipoambiwa auze alivyonavyo kisha amfuate, tunaona aliondoka kwa huzuni na Kristo hakumbembeleza. Kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa na uhuru na anatambua sana uhuru wetu sisi binadamu, anauheshimu. Hawezi akaingilia kati. Kwa hiyo anachofanya Mungu ni kukuambia, kukupa ushauri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua kufuata mapenzi ya Mungu au la. Na Mungu wala hatubembelezi kufuata mapenzi yake au kile ambacho unafundishwa au kile ambacho unahubiriwa au kuziishi amri za Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuacha na uhuru wako kabisa. Kwa sababu anajua siku ya mwisho kuna hukumu, utahukumiwa. Kwa hiyo Mungu atakunasa siku ya mwisho katika hukumu. Je, ulitumiaje uhuru wako? Je, haukujua mapenzi yangu? Haukujua amri zangu? Je, haukuhubiriwa? Haukufundishwa? Haukuambiwa njoo kanisani kuniabudu? Haukuambiwa uje ufanye usafi? Niliambiwa. Je, ulitumiaje huo uhuru? Kwa hiyo kijana tajiri anashindwa kutumia uhuru wake kwa sababu alikuwa bize na shughuli nyingi, alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo alikuwa bize na biashara zake. Hakuwa tayari kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu. Anatumia vibaya uhuru wake. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi katika maisha yetu, tunapokuwa bize na mambo mengi, sijui na biashara, sijui na kazi zetu, hatutapata muda wa kumtolea Mungu sadaka iliyo njema. Hatutatoa sadaka ya upendo kwa Mungu kwa sababu tutakuwa bize na mambo yetu. Kwa ndugu zangu wapendwa, pamoja na ubize wa shughuli zetu, biashara zetu, kazi zetu ambazo tunazifanya, ni lazima tutumie vyema uhuru wetu, tumtolee Mungu sadaka. Kile ambacho anastahili Mungu tumpatie Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya wokovu wetu. Baada ya hayo yote sasa, tumesikia jibu la Kristo. Baada ya yule kijana kukataa kuuza alivyonavyo na kumfuata Kristo, Kristo anasema ni ngumu kwa tajiri, kwa mtu anayetegemea mali, kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano. Tundu la sindano ambalo nalizungumziwa kwa taifa la Israeli, mji ule wa Yerusalemu ulizungushiwa na ukuta. Kwa hiyo kulikuwa na geti kubwa na geti dogo. Geti kubwa tunajua ambalo ndo linatumika kupitisha magari na kadhalika. Kama zilivyo katika nyumba ambazo tumezijenga, tumezungushia fence. Kuna geti kubwa ambalo gari linapita, lakini pia kuna kageti kadogo. Kale kageti kadogo ndo kanaitwa tundu la sindano. Kwa hiyo Kristo anasema ni rahisi ngamia ambayo tunamjua, ngamia ni mkubwa, ni mrefu, kuweza kupita kwenye kale kageti kadogo. Kwa hiyo anachomaanisha Kristo ni kwamba tunapaswa kuwa na sifa kama za ngamia ambaye ni mnyama mkubwa. Ngamia yeye ni mnyama mkubwa, lakini yeye ni mvumilivu. Anavumilia joto, anavumilia baridi. Kwa muda mrefu anaweza kuishi pasipo kunywa maji. Kwa hiyo anavumilia taabu zote za jangwani. Ngamia ni mnyenyekevu. Ngamia ni mtiifu. Ngamia ana nidhamu. Kwa hiyo sifa alizonazo ngamia, Kristo anataka tuwe nazo. Ngamia anapenda amani. Ni mtulivu. Kwa hiyo Kristo anataka, pamoja na kwamba wewe labda ni mtu mkubwa, una cheo kikubwa, unafanya kazi kubwa, una mali nyingi, una fedha nyingi, kwa hiyo Kristo anataka uwe kama ngamia. Pamoja na kwamba una cheo, una mali, uwe mnyenyekevu, uwe mvumilivu, uwajali watu wengine, upende amani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, manake utaweza na wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni, kupenya katika tundu la sindano, kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Kristo anataka tuwe na sifa kama za ngamia ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, katika sehemu ya pili ya Injili tunaona Petro anamuuliza Kristo baada ya kushuhudia yoyote yule kijana amekataa kumfuata, baada ya kushuhudia yale mazungumzo ya Kristo, na baada ya kuona yeye na wenzake wamefanikiwa kuacha walivyokuwa navyo. Kwa sababu tunajua Petro alikuwa ni mvuvi, kwa hiyo aliacha mtumbwi, aliacha nyavu, aliacha kila kitu akaamua kumfuata Kristo. Kwa hiyo baada ya kuona yule kijana ameshindwa na wao wamefanikiwa kuacha walivyokuwa navyo, wameacha ndugu na kadhalika, wameamua kumfuata Kristo. Kwa hiyo anamuuliza, je, ambao sisi tumefanikiwa kuacha vyote, je, tutapata nini? Na tumeona jibu la Kristo kwamba ninyi ambao mmeacha vyote kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, mtapata mara 100 zaidi katika ulimwengu huu,
lakini zaidi sana baadaye mtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa ndugu zangu wapendwa, kwa swali ambalo ameuliza Petro, na sisi katika maisha yetu tunajiuliza kwamba najitahidi nakuja kanisani kila Jumapili au katikati ya wiki nakuja kanisani, nakuja na sali rozari, je, nitapata nini? Natoa muda wangu kwa ajili yako ye Mungu, je, nitapata nini? Najitahidi natoa zaka, je, nitapata nini? Najitahidi nachangia ujenzi wa kanisa, je, nitapata nini? Kwa swali ambalo aliuliza Petro, na sisi tunajiuliza. Kwa hiyo Kristo anatuhakikishia kwamba tutapata mengi mara 100 zaidi katika ulimwengu huu. Manake tutafanikiwa. Manake unapotoa kitu Kristo anakuambia kwamba haupotezi. Unapokuja kanisani kumwabudu, kumtukuza Yesu, kufanya usafi, haupotezi. Unapotoa zaka, haupotezi. Unapotoa sadaka, haupotezi. Manake unawekeza katika ufalme wa mbinguni. Manake utafanikiwa sana katika maisha hapa duniani, lakini zaidi sana utaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa ndugu zangu wapendwa, tunapojitoa kwa Mungu, tunapojitoa kwa watu wengine, manake tunawekeza, hatutapoteza. Lakini zaidi sana tutakuja kupata katika mafanikio makubwa katika ulimwengu wa sasa, lakini zaidi sana tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Na ndugu zangu wapendwa, na katika somo la Injili, waraka kwa Ibrania ambao tumesikia, lenye linazungumzia namna ya kujipatia hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu tunaipata kwa njia ya neno la Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosikia, neno la Mungu lina nguvu. Ni kali, linakata kama upanga pande zote mbili. Lina uwezo wa kupenya katika mioyo yetu. Kwa sababu kwa kupitia neno la Mungu utajua mapenzi ya Mungu. Kujua mapenzi ya Mungu ni hekima ya kimungu. Kwa hiyo tunaipata hekima ya Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na mazoea ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, na kwenda kukiishi kile ambacho tumekisoma, ambacho tumefundishwa, ambacho tumetafakarishwa, au kile ambacho tumehubiriwa. Tumeambiwa neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kupenya. Ni kweli kabisa, kama sasa tunavyohubiriwa au tunapofundishwa, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuzuia neno la Mungu lishindwe kufika katika moyo wake. Kwa hiyo neno la Mungu unapofundishwa, unapohubiriwa, hauwezi kulizuia. Moja kwa moja linafika katika moyo wako. Na linapofika katika moyo wako linadai mabadiliko, ya kwamba lazima ubadilike. Kama ulikuwa ni mzinzi, ni lazima uache uzinzi. Kama ulikuwa unatenda dhambi fulani, ni lazima uache. Kwa hiyo neno la Mungu linatudai mabadiliko. Kwa hiyo hekima ya Mungu zaidi sana tunaipata kwa njia ya neno la Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, katika ibada ya misa takatifu tuombe neema kwa Kristo mwenyewe, ili tuwe tayari kutoa mali tulizonazo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Kutoa fedha tulizonazo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Tuwe tayari kutoa sadaka ya upendo. Tuwe tayari kutoa sadaka ya muda kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Kwa jitihada zetu, kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji sana neema ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Kristo mwenyewe ambaye ametujia kwa njia neno lake, ambaye atatujia kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tuombe hiyo neema atujalie. Tuweze kuwa na moyo wa upendo wa kutoa mali zetu kwa ajili ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwana kwa mwana, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa kwa kuwa mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja
Takatifu Katoliki la Mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu. Na tumuombe. Ulinde mioyo yetu isinaswe katika tamaa za mali na kusahau hazina ya mbinguni, ee Bwana. Tunakuomba usikie. Tunaombea wakubwa wa serikali ili wahakikishe kuwa rasilimali za nchi yetu zinagawanywa sawa kati ya raia, ee Bwana. Tunakuomba usikie. Utusaidie tusifanywe watumwa wa mali au fedha, bali tutumie vitu hivi kwa ajili ya manufaa yetu na wenzetu, ee Bwana. Tunakuomba usikie. Utamshe kuzitumia mali zetu kuhudumia kazi za kanisa, ee Bwana. Tunakuomba usikie. Ufungue mioyo yetu tusimtenge mtu yeyote, bali tumshirikishe mahitaji ya lazima, ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, kuna mambo mengi hapa duniani yanayotuzuia kwenda katika njia iendayo kwako. Utusaidie na uyapokee maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu. Oh,
msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Amen. Bwana Mungu Mwenyezi, kwa amri yako na upendo wako mkuu, nchi natuzalia mahitaji yetu mwaka hadi mwaka. Na kwa umande wa winguni unatukilimia chakula cha kutosha. Tuwakushukuru ye Baba mtukufu kwa sababu ya riziki uliyotujalia. Tuwakuomba ye Baba mwema ushushe baraka yako kwenye kiini cha mapato ya waamini hawa. Uongeze na kuzidisha ulinzi wako wa 90% iliyobaki. Uwajalie amani na furaha ya moyo kwa kazi ya mikono yao. Utulize hamu yetu kwa vipawa vyako. Basi, utujalie kufurahia ulinzi wako na kutumikia na kutukuza huruma yako bila mwisho. Vipawa vya dunia tuvipatavyo tuvitumie vyema. Tusije tukapotewa na vipawa vya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana, pokea sala za waamini pamoja na dhabihu tunayokutolea ili kwa ibada hii takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai. Na tukiwa katika mwili huu, situ tunaonja kila siku matokeo ya wema wako. Bali pia tunayo tayari ya mana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya roho yule,
ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukisema kwa shangwe na furaha. Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uwachi kukusanya watu kwako, ili toka mawe ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ewe Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyotuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo ewe Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletayo wokovu, pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu.
Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Matias, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaia, pamoja na maaskofu wote wa kilelo wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa tunawakumbuka katika ibada hii, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo wa Kristo tutakiane amani kwa kuinamiana. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sisahau ndiye kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itakupona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Thank you.
Ee Bwana mtukufu, sisi unaotulisha sakramenti ya mwili na damu takatifu, tunakusihi utushirikishe pia umungu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tushirikishane tone la upendo. Itukuzwe damu ya Yesu. Mmoja kutoka kwenye kwaya na mwingine kutoka uongozi wa parokia. Tushirikishane kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia ya mwili na damu Kola Morogoro, tunapenda kuwashukuru sana nyote, nikianza na baba paroko, padri, waimbaji, viongozi mbalimbali wa kiutume ambao walifanya kazi kubwa sana ya kutupokea jana tulipofika katika mji wa Dodoma. Tunawashukuru sana. Zaidi ya hayo, kutoka parokiani kwetu wanawakaribisha sana na wanasubiri nanyi mfanye ziara kama tulioifanya sisi. Mimi na Scholastica ni wana utume wa damu. Tumefurahi kuwakuta wenzetu wana utume wa damu katika parokia hii.
Mwisho naomba nijitambulishe. Naitwa Brigita Nicholas Kibena kutoka parokia ya Mwili na Damu. Karibuni sana, mema mengi mliotufanyia, mazuri mliotufanyia ni mfano wa kuigwa, basi tutayapeleka katika parokia yetu. Asanteni sana. Tushirikishane. Tone la upendo. Basi kwa niaba ya baba paroko ambaye amesali sekondari na Kigangoni, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kwaya ya Damu Azizi kutoka jimbo la Morogoro, parokia ya Mwili na Damu. Tunashukuru sana kwa safari yao ya upendo. Kama mama Bikira Maria alivyofunga safari kwenda kumtembelea Elizabeti, na wao safari yao imekuwa ni safari ya upendo. Miguu yao imekuja kuleta habari njema na midomo yao imekuja kuleta habari njema. Tunashukuru sana kwa hiyo safari yenu ya upendo mkubwa. Tuwashangilie. Tunashukuru pia kwa kutoa sadaka yenu ya muda, sadaka yenu ya nguvu, sadaka yenu ya fedha, kwa sababu mmejichanga, mmeweza kufika kuja kuinjilisha katika parokia ya kisasa. Jimbo la Dodoma lina parokia nyingi, lakini mkaamua kuchagua parokia ya kisasa. Kwa hiyo mmetoa sadaka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kama mlivyosikia katika somo la injili, tuna imani mmeacha yote. Mmeacha ndugu zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha kila kitu, mmeamua kuja kuinjilisha. Kwa hiyo kwa jambo jema hili ambalo mmekuja kulifanya, mnapaswa kutambua ya kwamba hamjapoteza. Mtapata mengi zaidi katika dunia hii, na mwisho wa siku tunaombea mweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Pia nawashukuru na kuwapongeza wanautume wa damu kutoka parokia ya Mwili na Damu. Kaeni. Basi tunashukuru kwa upendo wao mkubwa, kwa sababu wenyewe sio wanakwaya, lakini wameamua kuja kuisindikiza kwaya. Kwa hiyo tunaona upendo mkubwa kwao. Kwa hiyo vyama vingine na nyinyi mliopo parokia ya kisasa mnaweza mkaiga. Kama chama fulani kinaenda sehemu fulani, mnaweza mkaiga hiyo tabia njema ya kusindikizana. Kwa hiyo tunashukuru sana na nyinyi kwa upendo wenu mkubwa. Pia nawashukuru wanakwaya Mtakatifu Ana na wale wote ambao walihusika kuwapokea wageni wetu hapo jana. Kwa kweli waliwapokea vizuri sana. Mungu awabariki kwa mapokezi yenu mazuri na kujipanga, pamoja na uongozi wa parokia walikuwepo na kuwasindikiza mpaka miuji sehemu ambayo walienda kupumzika. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa upendo wenu mkubwa sana. Parokia ya Mwili na Damu Morogoro ni kanisa ambalo waseminari wa shirika Damu Takatifu ya Yesu mara nyingi tunaenda kusali hapo. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 7 nimekaa nao, kwa hiyo nawafahamu vizuri, kwa hiyo wanasaidia katika malezi yetu. Kwa hiyo tuwashangilie, tuendelee kuwaombea. Basi nishukuru na vyombo vya habari vilivyopo hapa kwa upendo wao mkubwa, kwa kuja kuchukua video na kadhalika, kwa sababu na imani watasambaza sehemu nyingine, watu wengi ujumbe wa Mwenyezi Mungu utaweza kuwafikia. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Miguu yenu iweze kubarikiwa na vyombo vyenu iweze kubarikiwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Zaidi sana ni wapongeze vijana wetu. Kwa kweli jana wamejitoa, wamekuja kwa wingi na wamejitahidi, wamefanya usafi vizuri. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Rozari takatifu na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha, nendeni na amani. Asanteni, nawatakia nyote Jumapili njema. Asante.
kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.